hongera sana kwa mchezo wa leo. Hongera tena kwa kukutana leo na timu yako ili kurejesha Tanzania kwa mara nyingine. So far, kati Siri kwa upande wako, ilikuwa kuna namna gani ile ya Yanga? Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza salama, hamna mtu aliyopata majeraha makubwa, hicho ndio cha kwanza. Pia nilikuwa na mchezo mzuri. Pia kwa ujumla tumepambana sisi kama timu kuhangaika kupata chochote. Lakini haikuwa riziki, tumepoteza. Kwa hiyo tunajipanga. Hususan kesho tunaanza safari ya kwenda Dodoma. Tukatafute chochote kitu. Mradi timu itoke chini ije juu. Mashujaa kama imepoteza ubora wake kila mchezo na concede goal, na pengine kama sio kupoteza alama tatu basi wanapata alama moja. Morali yenu imepotea ni shida ipo hapo kwa timu ya Mashujaa. Hapana, unasemaje morali imepotea kati kazi umeiona? Sio tujapoteza morali. Pata alama sasa, kuna ugumu sana. Mchezo uliopita umepoteza kabla mapumziko, hali ilikuwa vizuri hususan katika michezo ya nyumbani. Kweli tumepoteza, lakini angalia tunacheza na kina nani. Kweli tumepoteza, lakini nadhani unaona timu inapambana. Au wewe unavyoona inavyocheza sasa hivi na ilivyokuwa inacheza nyuma ni sawa? Tofauti. Kwa hiyo kuna kitu nakiona. Kwa hiyo sisi kama Mashujaa tutapambana, tutatoka chini tutasogea juu kwa sababu lengo letu ni timu ibaki. Na ukiangalia wamefanya usajili mkubwa, tumeongezwa nadhani. Tumeongezwa watu si chini ya 11 mpaka 12. Nadhani sasa hivi kuna tofauti inaonekana. Na sisi kama Mashujaa tunapambana. Na uzuri inaonekana. Sisi tunachoahidi wapenzi wetu, wazidi kutusapoti, wasikate tamaa. Watusapoti. Sisi tunapambana, sisi wenyewe tupendi kupoteza. Lakini haikuwa riziki. Bwana Gulia, nataka tuambie hali yako kwa tunaweza kwenye mchezo dhidi ya klabu ambayo ulitumikia msimu uliopita. Nini ambacho mwalimu alikuwa anazungumza naye kabla mchezo leo? Nadhani hamna jipya. Mpira ndo ule ule. Ni kutulia tu na kufuata principles za mpira basi. Pengine umbali wa safari ni moja ya sababu ambayo inachangia kutokucheza kwa kiwango kama hivyo naongea. Kesho mmeanza safari nyingine kuelekea Dodoma, takriban siku mbili alafu mchezo unaofuata. Ni moja ya sababu ambayo inashusha kiwango kwa upande wa Mashujaa? Ndio. Kwa sababu tukiangalia tunapotoka ni mbali alafu na ligi jinsi ilivyokaa michezo yetu, ukiangalia leo tumecheza hapa, kesho tunaanza safari kucheza Dodoma. Tukitoka Dodoma nadhani tunaenda Kagera. Tukitoka Kagera Geita. Tukitoka Geita Mbeya. Tutatumia gari. Oh, tutapambana haina jinsi. Sio. Tutapambana tu haina jinsi. Sisi hatujui nini na nini, lakini sisi tunachotaka timu itoke chini ije juu. Kila la heri. Mchezo umemalizika, amepata alama tatu. Kwa tabu sana ama unaweza kuzungumza ni kwa namna gani? Kwanza tuseme alhamdulillah. Mechi ilikuwa ngumu. Toa kweli mechi ilikuwa ngumu, na nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Mashujaa. Wamefuta kile ambacho wenzao Dodoma walikuja kukifanya hapa. Na sisi wadau wa soka tupopiga kelele, leo football imechezwa vizuri. Hakuna kulalalala, hakuna kujiangusha. Kama ni madhambi, mchezaji kuumia ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo tunawapongeza, wametupa game nzuri. Pia niwapongeze sana wachezaji wetu. Pressure ilikuwa kubwa sana. Yaani baada ya Mashujaa kupata lile goli ni kama jahazi lilikuwa linaelekea kuzama hivi. Lakini wakabakia kwenye mchezo, experience ambayo tuko nayo, kaza kupata pointi tatu. Kubwa kwa watu wanaojua mpira wanasema hizi ndio sifa za champion. Champion hata katika wakati ambao unaona jahazi inataka kuyumba yumba hivi, anaokota pointi zake tatu anaweka mfukoni. Hiyo ndio sifa ya bingwa. Sio katika nyakati ngumu pia unapoteza mchezo. Katika nyakati ngumu ukota alama tatu. Kwa hiyo na Yanga leo tunavyoondoka hapa Muda Complex. Of course uwanja unaitwa Muda Complex. Tunavyoondoka hapa Muda Complex tukiwa kwenye magari yetu, tukiwa kwenye vyombo vya usafiri vya umma, tukiwa na group yetu ya WhatsApp, tunajadili timu yetu ikiwa tupo kileleni na tuna pointi tatu. Hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naelekea Mbeya kucheza na Tanzania Mizo. Uwanja wa Sokoine. Moja michezo katika ligi kuu inakuwa migumu sana sasa kwa Yanga tena siku hii. Na hilo ndo jambo ambalo kimsingi linatuumiza kichwa. Yaani sasa hivi kila mechi tunaocheza kama finali. Yaani hii hali inatuumiza kichwa kwa sababu lazima tutafute same to make a statement kwamba hii ni club kubwa na hii ni Young Africans. Hii hatua tunakwenda kila mechi kama Ivory Coast wanavyocheza kule AFCON, haya mambo kwa kweli yanakuwa yanatupa stress. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe mechi inayofuatia kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga pale Sokoine Mbeya, basi wachezaji wetu wakatupe burudani. Squad yetu, kwa wale ambao walikuwa wanauliza, wale ambao walikuwa hawapo, leo mmemuona Ibrahim Baka amerudi kwenye timu. Bakari Mwamnyeta hali amesha recover na yeye atarudi kwenye timu. Augustine Okra amerudi kwenye timu. Stefano Aziz Ki
Mwamba wa Gadugu tayari yuko Dar es Salaam, amerudi kwenye timu. Jigi Diara muda wote kwa sasa hivi naye ataingia kwenye timu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa tukienda Mbeya, tunakwenda tukiwa na full squad ambayo itampa option nyingi Master Gamondi kwenye kuchagua timu ya ushindi. Haya ni mambo ya muda. Unajua kwenye ligi hauwezi kucheza tu smooth michezo yote 30. Lazima nyakati kama hizi zitokee, hata Liverpool, Man City huwa wanapitia hizi. Lakini kitu cha msingi wetu tunashinda mechi. Tunapata point 3. Kwa hiyo ndio pressure ambayo tunapungukiwa nayo kidogo. Lakini kiukweli mechi inofuatia lazima tu step up, tuonyeshe kama sisi ni timu kubwa na tusitume hiyo message. Kwa maana tucheze vizuri tupate matokeo mazuri. Mwanzo ilikuwa ni Yanga uwanja wa Chamazi ni wao. Lakini naona Mudathi sasa naye anaibadilisha kwamba Chamazi ni yake. Muda complex. Dakika zake zile zile ambazo aliwanyoa na Mungu, akawanyoa Dodoma, amewanyoa pia na Mashujaa. Yaani muda dakika ya pili anafunga goli. Yeye alishafika 85 kwenda huko. Muda lazima akupitie. Ni muda na anacheza na muda. Kikaribia kufika mwisho mwisho pale, akiangalia jukwani wananchi hawana raha, lazima asogee kwenye box. Akisogea kwenye box anaupitia kama upepo. Muda complex leo pia imefurahia tena. Joseph Magoli. Joseph Magoli bwana, kwa watu ambao wanajua football wamejidhisha. Nimeona mjadala mingi ikiendelea kwenye group ya WhatsApp kwamba huyu jamaa anajua boli. Huyu jamaa anajua boli. Kitu nilichowaambia mechi iliyopita, mchezaji mpya kama yule kuadapt haraka kwenye timu kikosi cha kwanza, kuweza kuzoea mazingira ya ligi na impact yake mnayoiona, sisi natupa furaha, ni positive tunaziona. Yaani una positive nyingi. Kama leo ame create nafasi pale kwa Maxi, shindwa kuitumia, lakini unaona pia dribbling zake, passing yake ni nzuri. Kwenye upande huo tayari tunampa 100%. Tunachokusubiri sawa na Yanga ni goli lije. Na inshallah as soon as possible goli la Joseph Bedeta. Atakayofunga haitakuwa moja na hakikishia. Haitakuwa moja. Yuko atakayofunga atafunga mawili matatu. Goli linalosubiriwa sana huwa ni tamu. Kama la muda leo. Abu Sinokra. Abu Sinokra amekuja kama Osman, amkushtuka. Mlimuona kama Osman ile ni nini wasema ile? Ni protection ya uso ambayo watu ambao wamepata majeraha sana ya kichwa huwa wanavaa. Inamprotect mchezaji kwa maana ile mishipa ambayo ilipata madhara isidhurike kwa karibu zaidi. Inaweza kadhurika lakini sio kwa ile mgusano wa nguvu wa kwanza. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu amerejea. Tumeona impact yake kwenye timu. Kwa tunaamini kadri tunazidi kwenda mbele na yeye atarikaba vizuri, tutakuwa tuna timu ya kutosha kuja kutupa ubingwa msimu. Tanzania Prison wanajiandaa kutia kiki mchanga. Hawataiona kiki itakuwa ipo jukwaani. Kwa hata mchanga wakirusha haitafika. Kwa maana kuchukua alama tatu. Sasa hiyo ni agenda tofauti. Keki yetu hawezi kutia mchanga. Keki yetu ya birthday miaka 89, yani tuisubirie. Hivi unajua miaka 89 ni mbibi kabisa, ni mbabu huyo. Unje umtie mchanga kweli keki yake. Huwezi kutia mchanga. Bali ulibatika kuona kuna video kwamba ilikuwa inatembea. Sisi ni kiongozi yule wa kuzi na kutuma salamu kwenu. Ndio na hivi labda unaweza salamu zina